na ongezeko la idadi ya watoto wachanga ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali, homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Hii ripoti ilitoka katika eneo la Elementaita katika zahanati ya Kitangwani, na kufuatia ripoti hii tuliweza kutuma timu ya maafisa wa afya ili kwenda kuchunguza kiini cha ongezeko la nambari ya watoto ambao walikuwa wanakuja hospitalini wakiwa na homa kali. Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara, na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya hao watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu kwa kizungu. Tuliweza kuweka mikakati ya kukabiliana na homa hii, na kwa kwenda pale katika eneo la Elementaita kwa kuhamasisha wananchi wa pale na kuambia mipango ambayo wanafaa waweke, ikiwemo ku improve mambo ya sanitation na ventilation katika manyumba yao.